utaheshimu viongozi wale wengine wote, na ujue kwamba wewe tumekumulika kabisa. Na sisi kama watu wa mlima, haswa watu wa Kiambu, wewe tunakutangazia leo tukiwa Wetaithi hapa ya kwamba chuma yako iko kwa moto wewe, na lazima hiyo tabia ikome wewe. Hii tabia yako ya kutoheshimu viongozi wengine wa Mount Kenya, ati akienda huko Kisumu anatusu wa Mount Kenya, akienda huko anatusu watu wa nyumbani. Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibu tena ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Viongozi kutoka Mlima Kenya wamemuonya kiongozi wa walio wengi bungeni, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kuhusiana na matamshi yake ambaye amekuwa akiyazungumza kinyume na viongozi wa Mlima Kenya. Na kila mahali amekuwa akienda, mtazamaji wangu, Kimani Ichung'wah tu amekuwa akizungumza kuhusiana na uongozi wa Mlima Kenya, na ni jambo la haibu ambalo linawaibisha viongozi wa Mlima Kenya kuonekana eti ya kwamba wao ni wabaya na hawana unity. Na ukiangalia sehemu zingine, mtazamaji wangu, hakuna vita vya kisiasa kama vile ambavyo vinashuhudiwa sasa hivi pale Mlima Kenya, ambapo kuna utofauti mkubwa kutoka kwa Kimani Ichung'wah na baadhi ya viongozi ambao wanamsupport Rigathi Gachagua. Pamoja na Rigathi Gachagua mwenyewe, mtazamaji wangu, Kimani Ichung'wah mahali popote amekuwa akienda amekuwa tu akiongea kuhusiana na Rigathi Gachagua. Gachagua anasupport siasa za ukabila, ili hali yeye Gachagua, mtazamaji wangu, nia yake ni kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya. Lakini Kimani Ichung'wah kwa upande mwingine amekuwa akipinga mipango ya Rigathi Gachagua, na yeye amebaki na serikali ya William Samoei Ruto. Na ni Kimani Ichung'wah tu, mtazamaji wangu, ambaye amekuwa akinena mabaya kuhusiana na viongozi wengine kutoka pale Mount Kenya. Na viongozi wa Kiambu County, mtazamaji wangu, wamemuonya Kimani Ichung'wah na kumwambia kwamba ajirekebishe, la sivyo watamchukulia hatua kama viongozi kutoka pale Mlima Kenya. Hebu tazama ujumbe halafu tutaendelea. Lazima utaheshimu viongozi wale wengine wote, na ujue kwamba wewe tumekumulika kabisa. Na sisi kama watu wa mlima, haswa watu wa Kiambu, wewe tunakutangazia leo tukiwa Wetaithi hapa ya kwamba chuma yako iko kwa moto wewe, na lazima hiyo tabia ikome wewe. Hii tabia yako ya kutoheshimu viongozi wengine wa Mount Kenya, ati akienda huko Kisumu anatusu wa Mount Kenya, akienda huko anatusu watu wa nyumbani. Tunamwambia aheshimu viongozi. Mudo abagi ya nadhari agathie ki reti hega uguo. Sisi kama MCA wa Kiambu tunatembea na governor kila mahali, niguo kana tiguo nimuonaga andu aya ngi theto MCA na governor muonaga nie ndiramwihoya na gitio kingi muno. Mugiuka guthura abunge, reke mundu ambe atuike MCA, murona atia hau uguo. Mundu agathie nadhari agathie ki na uthie wanu utathiete nadhari ithandu abagia nadhari. Mundu ucio ambe atuike kanjura, tondu kanjura niwe wonekaga matura-ini. Kanjura gwakuo niwe umenyaga, kanjura kwina uhiki niwe umenyaga. Niguo mundu akihetuka kirathi gia kanjura ri agiitia gitikia mumbunge akahe kana murona atia. Na nikio murona andu acio ta Kimani Ichung'wah matiathire nathari, mokire mathiete wanu, na nikio matarahe andu aya igitio. Lazima utaheshimu viongozi wale wengine wote, na ujue kwamba wewe tumekumulika kabisa. Na sisi kama watu wa mlima, haswa watu wa Kiambu, wewe tunakutangazia leo tukiwa Wetaithi hapa ya kwamba chuma yako iko kwa moto wewe, na lazima hiyo tabia ikome wewe. Hii tabia yako ya kutoheshimu viongozi wengine wa Mount Kenya, ati akienda huko Kisumu anatusu wa Mount Kenya, akienda huko anatusu watu wa nyumbani. Tunamwambia aheshimu viongozi. Nimwe ni horago ni ndo wanyu, nimwe ni ndo cianyu horagirwo, nimuronire ithabu ria controller of budget, mweki wa mathabu maria maingi muno thiini wa bururi wa Kenya, uria uhetwo wira wa thirikari wa gwika mathabu araigire ndo mwe kimya kira kira hitukire na uratangathwo TV-ini. Mukihe wira kaunti ino tweragwo ati twi number 47 out of 47. Mweki wa mathabu uria urarutire mathabu ma thirikari mweri uria mwako kimya kira kira thiri araigire kaunti ya Kiambu riu thiini wa ucokaniriria wa mbeca na muhuthirira wa mbeca thiini wa bururi mugima kaunti 87 na mugwanja na mbemwe ni kaunti ya Kiambu.
Netwa nyitana. Leo niele onamoi kwa gerumio. Numagio todu wako umana kaveti hadu haliku. Da tonyire kule agira doa ya todu odu marame nyele takutuhira maliaga megoda ya moige. Giwa megoda dekore yolege. Gikora mogoda wale haha theka. Watu weketa neorale yom. Eka igana le mwe wahe aneto ne Del Monte. Giyo managuo. Mtazamaji, Kimani Ichung'wah ndiyo kiongozi pekee ambaye amebaki pale Mlima Kenya kukataa kuungana na viongozi wengine, na amekuwa tu akiwakashifu viongozi wa kutoka Mlima Kenya badala ya kuungana na wao watengeneze serikali strong na pia wakuwe wako na umoja kama viongozi wa kutoka pale Mlima Kenya, kama vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akifanya juu chini akitaka kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya. Lakini Kimani Ichung'wah, mtazamaji wangu, amekuwa tu yeye akikataa na akiongea kinyume na ile mipango ambayo viongozi wa Mlima Kenya wamekuwa wakipanga. Lakini sasa mtazamaji wangu, kama vile ambavyo umeweza kusikia chuma chake kimotoni, na iwapo ataendelea, kuna jambo ambalo hawa viongozi wa Mount Kenya watalifanya kwa Kimani Ichung'wah. Na usione wa Kenya wamenyamaza tu hivi ukadhani ya kwamba pia wao hawajui kile ambacho kinaendelea pale Mlima Kenya. Wanajua kabisa Kimani Ichung'wah kutoka aingie ndani ya serikali aligeuka na kuanza kuwa mtu mwingine tofauti, akaanza kuongea maneno ambayo ni kinyume na viongozi wa Mlima Kenya. Amekuwa akiongea kinyume na Rigathi Gachagua, amekuwa akiongea kinyume na magovernors, lakini ukiangalia wale watu ambao amekuwa akiongea kinyume na wao ni watu ambao wanamsupport Rigathi Gachagua ama wamekuwa ni wafuasi wa Rigathi Gachagua. Na pia hivi majuzi, mtazamaji wangu, Kimani Ichung'wah aliweza kulaumiwa kwa kupanga njama ya kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Katibu mkuu aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA, Mheshimiwa Cleopas Malala, ndio alikuja na hizi habari ya kwamba Kimani Ichung'wah alihusika kwa kupanga njama ya kumimpeach Rigathi Gachagua. Kwa hivyo, mtazamaji wangu, unaona vile ambavyo kwa sasa hivi siasa za Mlima Kenya zimegawanyika, na ndio manake umeona William Samoei tu alitengeneza broad based government, na baada tu ya kuitengeneza hivi akaenda kule Nyanza kwa Raila Amolo Odinga, na natumai uliona vile ambavyo aliweza kupokewa. Yale mapokezi yalikuwa ni ya hali ya juu. Yani hata apokewagu hivyo pale Mlima Kenya, yani round hivi ile ambavyo William Samoei tu alipokelewa kule Nyanza ni tofauti sana na hata zile mikutano za kisiasa ambazo amekuwa akizifanya hapa nchini Kenya, ni tofauti kabisa. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa na vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha cha msingi, na kwamba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndipo saa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.